Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mwalimu Deborah Charles. Ni mwalimu wa neno la Mungu. Leo niko hapa kuwaletea habari ya maombi. Wamama tuweze kuomba kwa ajili ya Tanzania. Nina kitu ndani ya moyo wangu Mungu amenisemesha. Hivyo nitaeleza kidogo juu ya maono yangu ambayo yanaelekeza kwamba niweze kuiambia Tanzania wamama tuweze kuomba. Nimesimama na neno la msingi ambalo linasema inuka mama. Inuka mama tuweze kuombea Tanzania. Nimesimama na neno la msingi ambalo ni Ezra 10 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe, na sisi tu pamoja nao. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Ninakusimama jioni ya leo kama ninavyokuletea ujumbe huu. Ni shauku yangu kuona unapokufikia tuweze kuomba, kwa sababu Bwana amenisemesha. Amenisemesha kwa sauti ya ukali. Naliona jicho likitoka mawinguni. Ni jicho ambalo lilikuwa linaonyesha Mungu amekasirika. Mungu amewaka hasira kwa sababu alidondosha chozi kutoka juu mbinguni mpaka chini ardhi. Mara ya kwanza. Mara ya pili akadondosha chozi kutoka juu mbinguni akashusha mpaka chini. Na mara ya tatu alidondosha chozi akastaki muda mrefu. Kwa hiyo ile picha niliweza kuiona na nikabaki nimetulia nikimwangalia. Ghafla nikaona nimeweka mikono yangu juu ya kichwa na nikageuka nyuma. Nikaona kama kuna watoto ambao ni mbavu tu, ni kama jangwa fulani. Ndoto au maono ni fumbo mbele za Mungu. Ndipo nilivyoona, nikageuka nikaona watu wanakimbia. Pili nikaona watu hawana makazi, yani wanabeba mizigo, ina maana ni kama vita. Ni kama njaa. Ni kama kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anaiasa Tanzania tuweze kuomba. Na nilipotizama nikalala tena. Mungu akairudisha ndoto, lakini kwa aina mbili tofauti. Mara ya pili alinionyesha ni baba mmoja amesimama, afu lile wingu limeshuka mpaka kwenye bagarashia yake. Alikuwa amevaa bagarashia huyo baba. Kwa hiyo lile wingu lilishuka likagota kwenye ile bagarashia. Na nilipotizama ilikuwa giza nene sana. Wakati ninashangaa nikaona kuna mwanga mdogo sana. Mungu nilionyesha kama ninaomba nikiwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo niliomba, ndio nikaona ule mwanga unatokea kidogo sana. Nikaja nikashtuka, nikashangaa ni kitu gani hiki. Wakati nimetulia ninajaribu kutafakari neno la Mungu, ndipo Mungu akaniletea neno Isaya 60 mstari wa 1 mpaka wa 3. Isaya 60 mstari wa 3, neno la Mungu linasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Kwa hiyo ni kama agizo Mungu alikuwa akinituma, akalithibitisha kupitia neno lake ili niweze kujua ya kuwa ujumbe huu ni serious. Na ninaweza kuamini ya kuwa ujumbe huu ni serious kwa sababu njozi ilifasiriwa kupitia neno lake. Neno linasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama giza litaifunika dunia. Na nilipokutana na hili neno linasema maana giza litaifunika dunia, nikajua hakika Mungu ameweza kunifasiria ile ndoto ambayo wingu lilishuka likagota juu ya ule mtu wa mama. Ndio maana nimesikia kutoa hili agizo kama Mungu alivyonituma. Kwa hiyo ninaisoma hii Isaya mstari wa 2, maana tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litaifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Namba 3, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajaribu kunisemesha ya kuwa jambo hili amenifunulia niweze kulisema, kwa sababu Mungu anasema tuliofunuliwa ni ya kwetu.
lakini ambayo bado hatujafunuliwa ni ya Bwana. Kwa hiyo lile nililofunuliwa ninatamani kuiambia Tanzania kwamba wamama tuombe, na kama ulivyoona machozi yanadondoka mara ya kwanza mpaka chini ya ardhi, ina maana Mungu amekasirika, kikombe kimefurika, na ndio maana unakuta ardhi imelaniwa. Chozi la Mungu linapodondoka chini ya ardhi, mpendwa, ina maana Mungu amefika mwisho. Na Mungu amefika mwisho kwa sababu tazama, mbingu anayetawala ni mtu mmoja tu, ni yeye peke yake, na Mungu ni mwingi wa hasira. Kwa hiyo huwezi kujua, kwa sababu tunaiona Ninawi ilikuwa ni nchi ya kawaida, lakini tazama Yona alipo